pili before niangalie reactions zingine, checking zingine kwenye Facebook right now. We're talking about this guy mwenye nimepress ngoma yake right now na mwenye ngoma yake bado inapiga kwenye background yangu kama kuinua kidogo. True story bana Bahati right now, unajua kuna lebo yake ya EMB Records amemlaunch msanii mpya kabisa Danny Gift juzi kati, you know, ilikuwa kama surprise hivi, lakini so far so good. Na mimi Danny atafanya poa sana sababu ni msanii ambao akomachua kabisa na familia, you know, akili zake zimetulia, so pengine atakuja kufanya vizuri, I don't know, but tumpe muda kabisa. Focus sio kwa Danny Gift leo kupitia Now You Know ya Fiesta, focus ni kwa Bahati collaborations ambazo anafanya ambazo bado pia ziko in the town. So far so good, nimeona kwenye collaboration sana na wasanii wa Tanzania. Of course pia ameweza kufanya ngoma na Kizz Daniel kutoka Nigeria, you know, courtesy of Coke Studio. Stories ambazo zipo right now zenye zimetoka jana usiku kwamba anytime from now Bahati atakuwa anaingia kwenye collaboration flani amazing na Diamond Platnumz. So anytime from now, anytime from now, anytime from now inamaanisha anytime from now mpaka the end of the year. So kama 2019 kuna uwezekano Bahati akafanya ngoma na Diamond. I don't know, ni msanii wa gospel lakini collab zake zimekuwa na Mbosso, you know, amefanya na wasanii ambao wafanyi gospel kabisa. Mimi sielewi kabisa. Pengine ndio inspirational music ama nini. No big deal. Collab nyingine ambayo lazima tusubiri kabisa inakuja before kama mwezi wa saba hivi ni kati ya Harmonize of course na OG. Kupitia Instagram account yake Harmonize TZ amepost picha pale akiwa na Khaligraph Jones of course akimsikilizisha ngoma fulani ambao akamwambia kwamba hiyo song inahitaji verse yake kama Khaligraph Jones. You know OG ni OG bana, mazishi ni ile ile. So naamini atakuja kuweka verse kwenye hiyo ngoma ya Harmonize, video ifanywe alafu kila kitu kiende sawa. So chukua hizo hapo mbili Now You Know kabisa kupitia Fiesta. That's what's happening. Rick Berry kutoka pande za Eldoret bado kwenye Fiesta. I see you kabisa bana. Yeah, mia hera ndo vibe, the cream ndo vibe of course. Nakuja kupress hizo baadaye. But right now, of course imebidi niangalie message yangu nijue what's actually happening. Jamaa anasema show iko lit kabisa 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 kabisa. Hapo na Shadufu ni Carol Favor tuka Nakuru, naomba wimbo wa M Benja Tam Tam iwabariki wote, aina noma kabisa, nitaitafuta alafu mimi nitaicheza kama ina make sense. Hello Hero Radio, ni Simba Mnyama aka Left Babake. Eh, gotcha msanii Shadufu, show aweke bidii kwanza, naweza sana, aina noma, in a few minutes nakuwa naenda naye live tupige naye story. Sekjan Swali wa mamake mwalimu kutoka UON na wagotea majama wote wanaopenda mziki wetu wa saa 254. Eh, Mungu awazidishe. Haina noma, 254 kabisa. Uzalendo kwanza, biashara baadaye. Hello Hero Radio, it's DJ Tricky Day. Hapa napenda support yenu towards artist wa homeland. Haina noma kabisa, nyumbani kwanza alafu ndo watu wengine baadaye. Na Shaduf, napenda kazi yako, keep on the good job. Nyinyi ni wabarikiwa kabisa, mbarikiwa kabisa mtaani. Ngoma ya msanii fulani, you know, favorite joint yangu kabisa. Hello Hero Radio show iko top sana, ni Laban kutoka Munyeki. Nicheze ngoma ya Shaduf melody please. Haina noma, tutakuja kupress hizo baadaye baadaye. Geoffrey, thanks kwa kupress ngoma yake kiboko remix. Tumetune na hadi 3, hakuna kubanduka. That's what's happening. Geoffrey, niambie mtaani kwako what's happening. Unakula nini lunch by the way? Mimi nakunywa maji sababu time ya lunch, na nikuta nipo kwenye microphone, lakini baadaye baadaye ukinipa invitation, mimi ni nani bana? Mimi nitakuwa natukia kama ni madondo. I don't know what you guys are reading, I don't know. Hello Fiesta Africa, jamani, anasema Carol Favor, I saw that already. Hello Fiesta Africa, the number one entertainment show ni Floyd Believer, Best Believe. Na gotea Caleb Koyo, inanuma kabisa. By the way, Floyd imeona ametease kama videos flani hivi. Boss Emoji, finally collaboration inatokea. Na amini, atatupa exclusive tuweze kupress yo collaboration for the first time. Na last week, Jiwe ilikuwa kwenye countdown. Na zaidi pia mambo bado ya Andy Joe ilikuwa kwenye countdown. So Best Believe, Floyd Believer, tra link up die. Keep supporting Nakuru talent and my boy Shadufu, more respect to you, keep the ministry going. No big deal bana, Shadufu is in the building. Kama kuna swali kwake uanza kuzileta right now kupitia 0725644653. Kila kitu kiende sawa sawa mpaka 9 mchana bana.